Karibu tena kwenye meza ya Victim Pulse, na ikiwa michakato ya siasa inaendelea kuwaka moto nchini Kenya, ikumbuke kwamba pia siku ya leo tunategemea makubwa kutoka kwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Ikumbuke kwamba tunategemea kwamba siku ya leo atamkuwa akimtaja ama akimuannounce yule ambaye atakuwa deputy wake ikiwa atajinyakulia kiti cha urais mnamo Agosti ya mwaka. Unaikumbuke kwamba kuna options mingi ikiwemo Martha Karua, Peter Kenneth, Hassan Joho, Kalonzo Musyoka na wengineo wengi, lakini sasa tunajiuliza, je, kati ya hawa nani ataweza kujipatia nafasi ya kuwa deputy wake Raila Odinga? Ikumbuke kwa sasa hivi Martha Karua ana upato mkubwa zaidi, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba watu wengi wana uhakika kwamba Raila Odinga atakuwa ana settle naye Martha Karua, na kwani kwa sababu hii itamsaidia pakubwa pia katika kujinyakulia kura katika maeneo kadhaa ambayo ni ngome kuu ya Central Kenya, ambayo pia ina kura nyingi zaidi. Na kwa hivyo sisi kama Vic Dimples tuko hapa kufuatilia taarifa hizi, na bila shaka anything that will be coming up tutakuwa hapa kuku update, au sio? Peace.